Mataifa machache ya Afrika yameanza kupeana chanjo ya COVID-19. Licha ya kampeni na uhakikisho kwamba chanjo hizo ni salama, watu wengi wana wasiwasi kuhusu uwezo wa kuwepo na athari baada ya matumizi. Nchini Kenya, dozi za chanjo ya AstraZeneca ziliwasili mapema mwezi Machi. Wacha tubaini ni kwa nini waKenya wengi wana wasiwasi kwa sababu ya chanjo ya COVID-19 na kwa nini dhana potovu zimechangia wasiwasi kuhusu chanjo ya COVID-19 katika mataifa ya Afrika. Kuhusu hii vaccine, mimi naiogopa juu pengine inaweza fanya tuzizae, pengine inaweza mili yetu ikue mkubwa. Sasa ni mimi tunaiofia. Kuhusu hii vaccine, ni kama corona yenyewe ilikuwa scam. Kwa sisi hapa, mahali tunafanya kazi, hatuna hizo masanitizers, hizo vitu za kuosha mikono. Hakuna mmoja wetu amekuwa mgonjwa, hata relative yake yote tumesikia amekuwa admitted hospitali. So sisi the whole thing sisi tulikuwa tunaona tu ni kama scam, kwa sisi hatuitambui kabisa. Naona tu ni kama niku nikipewa niku kama niko 80 kg nitajipata niko maybe 120 ama niko 80. Nimesikia kuhusu hii vaccine inaweza fanya tusikue na nguvu ya kiume, so mostly mi uofia. Kwanza hiyo vaccine kuje ama machacho walikataa hiyo vaccine. Tena for a few days wamekubali. Research gani walifanya tena wakubali hiyo vaccine iko sawa? Kwa nini wadunge watu wanapata na hiyo corona? Kwa nini wanadunga watu waja effect na hiyo corona? Kama ingekuwa mzuri wadunge wao wako na corona, waache tu wana inji wajapata corona. Shirika la Afya Duniani WHO limetoa hakikisho kwa umma kwamba chanjo ya AstraZeneca inayopeanwa nchini Kenya na mataifa mengine sasa hivi iko salama.